Ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 5. Ilikuwa asubuhi kitu saa 2 za asubuhi. Nilikuwa na watch. Nilikuwa na watch na semejangu akaingia kwa mlango wa nyuma. Na nilikuwa nimesubiri, nilikuwa na watch. Ila aliingia akaweka panga juu ya meza. Akaniuliza, "Ujamaliza kuwatch?" Nikanyamaza. Akauliza tena, "Nakwambia usiki. Ujamaliza kuwatch?" Nikamwambia, "Uwezi hata bisha mlango." Akafanya nikasimama, nikachukua simu yangu ilikuwa juu ya TV. Nikachukua nikaenda kumalizia kunini kufagia kwa room yenye ilikuwa imebaki. Akakuja kwa hiyo room. Bila alikuja kwa hiyo room na akaanza tu kubambana na mimi. Nikamuuliza, "Kwani nini mbaya na wewe?" Akaniambia, "Mara nyingi nakuuliza namba yako ya simu, uwezi kunipea." Akamwambia, "Tangu ndugu yako aage, mnanisumbuanga tu hivi. Sijakaa hata na amani. Nasumbuliwanga tu hivi. Na kweli nateswa. Siwezi kusema tangu bwananga aage, naishi vizuri hapana. Nateswa. Nimemaliza miaka 3 lakini nateswa, sijakuwa na amani. Hicho kitendo vile kilifanyika, kweli nilihuzunika, nikapiga nduru, nililia. Nikasema, afadhali mimi ningekufa, bwananga abaki. Niache kusumbuliwa hivi." Kweli nililia. Nikasema, hata hakuna haja nikae hapa duniani. Hata wacha tu nikimbie niende kuripoti, hata kama wataniua waniue tu. Na kweli nilitoka, nikaenda usi. Nilienda Uriri, wakanitibu. Nikaenda kwa police station, nikaripoti. Wenye niliripot, wakashika huyo kijana, ilikuwa tarehe 26. Wakamshika, akalala huko siku moja, wakamuachilia. Wenye walimuachilia, tarehe 27, akarudi nyumbani. Baada natembea tu na panga, ili anikate na panga. Tena nikapiga report. Wenye nilipiga report, tena wakakuja wakamshika. Wenye walimshika tena wakalipa pesa, wakamwachilia tena. Nikasema, "Hii ni maisha ingine ngumu. Hii amenifanya hivyo mara 2. Sasa yenye aliingia kwa nyumba hii ilikuwa ya 3. Huyu kijana ni semeji yangu. Nyumba ndogo. Ni mdogo. Kuna 28 years. Baba anajua hiyo maneno. Watu wa familia wanajua. Hiyo case, nilitoka huko ilikuwa Tuesday. Nikatoka huko wakaniambia hiyo sasa itoke Uriri, kuja hapa Migori. Ndio wakasema wataleta hizo form kwa polisi. Sasa nilingojea kuanzia Friday, paka saa hii, sijasikia kinipigia simu. Najua huyo askari ako kwa nini? Ako kwa court. Sasa yako kwa court." The widows, sometimes they have a lot of challenges because when after the death of the husbands, some, like in this case, some are being raped by their in-laws, some are being forced to move out of their parcels. Some are also told that they do not belong to the community or to that family. And therefore, it becomes a great challenge. When you try to make follow-up, you will find that most of these things are being hidden by the family members. No truth is being said. And when the mother tries, or when the widow tries to say the truth, then she's told to vacate the parcel where she's living. We have been having these cases. If you can look at the files here, the major cases are with the widows. They suffer a lot.
because they feel they don't have the rights. The family feel they don't have the rights. Like one case when I went to the police station, the police people told me that actually it wasn't a rape case as such. It was just an agreement in between. But the mother, the widow is saying that this man has been forcing her into sex wherever he finds her coming from the market. And this last time she was raped in her own house by this person. Though arrest was done, but the suspect was released almost the same day. The suspect was released almost the same day. But this is not the first case. We have many cases on the same issues, the same cases. And therefore, it becomes a real challenge in Migori County. Let the law take its course. They have the statements. They have written everything. Why can this man be taken to court so that the mother gets her right? The mother is even complaining that a parcel of land where she was left by the husband and the children which she is having, the orphans, are now, she's now being told to get out of that land. I would pray that her rights be given to her and the police make this person appear in court so that the mother can get her right.